Leo tuko na chumbe fulani tofauti kidogo. Kabla ya kuanza neno letu ama somo letu, tunakwenda katika kitabu cha Methali 22. Methali 22 nasema nini? Hii ni ujumbe tofauti na neno. Hii ni ujumbe ambao nataka ni utangazie kanisa, ili kila mtu aelewe ujumbe ambao Bwana nataka sisi tuwe nao katika makanisa na katika mafamilia zetu. Ujumbe nasema hivi, Methali 26, mstari wake wa 6 anasema hivi. Najua ni Methali 22, samahani. Ya, ni Methali 22, mstari wake wa 6 anasema hivi. Lee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Narudilia kusoma somo hili tena. Lee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22, naye najua mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 6:7-9. Kumbukumbu la Torati 6:7. Kumbukumbu la Torati 6:7-9 nasema hivi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ha? Ni 7. Yes, 6:7 samani. Nimeenda niko 5. Niko kwenye 5. Samani, nilisahau kuiandika haya, lakini Mungu atatuwezesha. 7 anasema nini mama yangu? Anasema hivi. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na uliapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amena. Huu ni ujumbe. Kuna wakati ambako nililala nyumbani pale, nikampatia mtoto simu, naye akawa anaangalia simu, akana mimi nikapiga usingizi. Baada ya mimi kupiga usingizi, nikapiga usingizi hadi nilipotoka kwenye usingizi. Nilitoka kwenye usingizi, ilikuwa ni 8 usiku, kukuta mtoto bado anaangalia nini? Simu. Ujumbe na maneno ya mbada kaja kukuambia, yakaja ili kuonya sisi kama wazazi, ili kuonya yeyote aliyekuwa na mtoto, labda anaweza kafanya mistake, kosa kama nilivyofanya mimi, kaona niwafikishie wengine walijua. Sasa ujumbe ulikuwa hivi, ambaye mtu yeyote ambaye hatamlea mtoto wake katika njia ipasayo, huyo mtu anastahili hukumu tu ya kwenda kuzimu. Kwa hiyo katika wazazi, tukilea watoto vibaya na kuwapa simu na kuachia mambo mengine, labda wakaangalia vitu ambavyo si sahihi, ambavyo Mungu hakupenda watoto kuviangalia, mwisho wa siku hasira hiyo ikakugeukia wewe kama mzazi, na mwishowe ukashuka kuzimu, na ulikuwa unahubiri, unaimba, unatoa zaka na sadaka. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu. Basi somo letu la leo linaanzia hapa sasa. Somo letu la leo ni kuzimu. Somo letu la leo ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linaenda kwa jina la kuzimu. Acha tuombe. Asante Yesu Kristo, Mungu ushie mahali pa juu.
Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Tena wewe ni Mungu mtakatifu wa yote. Wewe unaaminika kwa uaminifu na uadilifu wako. Hujawahi kulala wala kusinzia. Hujawahi kuchoka. Tunakuinua na tunakusifu, e mtakatifu Mungu wa Israeli. Leo tunasimama mbele zako kulileta somo ambalo umetuletea wewe. Tukisema Bwana, sisi hatutaki kulihubiri wala kulifundisha wala kulitafsiri. Tunaomba malaika wako wa neno atufundishe na Roho yako Mtakatifu atafsiri maneno haya, ili tupate kugeuka sisi na tuachane na njia zetu na tuishi kama Bwana unavyokusudia sisi kuishi. Kwa hiyo tena tunazikemea nguvu zote za giza, mashetani, mapepo, wachawi mali hapa. Tunawachoma na moto wako, tukiomba Bwana upate kututawala na kutuongoza katika kuli yako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuseme sote amen. Sasa somo letu kama nilivyosema linaenda kwa jina la kuzimu. Inatoka katika Isaya sura ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tutakuwa tunashuka hapo, lakini tuanzie hapo kwanza. Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Takusubiri kama desturi yetu, tunasubiri sote tuwe on page. Kila mtu awe kwenye somo hilo hilo ndio tunaweza tukashuka. Maana tukishuka na wengine bado wanatafuta maandiko, inaweza ikatuletea shida, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea baadaye. Basi tukishakuwa sote katika page moja, ndio hapo tunasoma. Tayari? Isaya 5 mstari wako wa kwanza hadi wa pili. Isaya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Haya, karibu kwa somo. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma Isaya 5, tunaanza mstari wa kwanza hadi mstari wake wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu. Na nimwambie mpenzi wangu. Answer. Na nimwimbie. Yes. Mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu. Katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu. Kilimani penye kuzaa sana. Akafanya andaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake. Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake. Akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Nao ukazaa zabibu mwitu. Amen. Amen. Yesu Kristo, tena tufungue akili tupatie maarifa yako. Sasa katika wanabii, Isaya ni nabii, tena ni nabii mkubwa sana, ambaye kwa watu ambao walitoa nabii, unaposikiliza unabii unasema kweli huu ni unabii. Naaminia Isaya sana, wanaaminia wanabii wote katika Biblia, maandiko mwanzo hadi mwisho. Hadi ufunuo naaminia. Lakini ukifika kwa Isaya, ukifika kwa Yeremia, ukifika kwa Ezekiel, unaona ni mambo ambayo yalikuwa extraordinaire kwa Agano la Kale. Ukifika ufunuo nayo kwa Yohana, unaona sasa huyu ndo amekuja kumaliza kila kitu. Sasa mambo yote yalitendeka kulingana na wakati. Sasa Isaya ndiyo nabii ambaye anatuambia wimbo wa mpenzi. Wakati wa bado hatujaokoka, si unakumbuka? Tulienda Sand Gate. Tukaweka wimbo wa Barnaba, tukaenda live. Kwa sababu wimbo ulikuwa unazungumzia mapenzi. Tukaenda live kwenye Facebook, hatujaokoka, tunaimba hivyo tu kwa sababu hatujaokoka. Na tunaona tuko sawa sawa kwenye muziki huo live, watu wanaanza kuchiti kwa kukisi each other, mke na mume lazarani. Sasa huu wimbo ambao Isaya anauimba hapa, uko tofauti na wimbo wa Damon.
Uko tofauti na wimbo wa Falipupa. Uko tofauti na wimbo wa Wera Son. Uko tofauti na wimbo wa Maua Sama. Tofauti. Isaya akatuambia, nanimwimbie mpenzi wangu, wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Kwanza wimbo ni wa mpenzi unaohusu shamba la mzabibu. Sote tunajua mzabibu si mmea ni ambao ni lazima uwe na shamba ili upate kuzaa kupanda mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Location ambako nani shamba liliwekewa ni kilimani, mahali ambako pana udongo unaozaisha sana. Yaani ukipanda katika kilima hiki, unatarajia kupata vingi tu. Maana kuna fertilité zote. Mpenzi wangu akatafuta eneo ya kuliweka shamba lake la mizabibu. Kwa hiyo tunazungumza habari ya shamba ya mizabibu ya mpenzi. Akasema, mimi sitatafutia hapa. Mimi sitatafutia, nitaenda pale kilimani ambako kuna udongo unaozaa sana. Penye kilimani penye kuzaa sana, mpenzi akatafuta location nzuri, udongo mzuri. Baadaye katika shamba lake habari na kazi zilizotendeka katika shamba ndio hizi ambazo mpenzi ama mkulima anazitenda kazi katika shamba lake. Akapanda, akasema, akafanya andaki kulizunguka pande zote. Akachimba fereji, mtaro. Wakati tulikuwa tunalima kambini hata Afrika, tulikuwa tunafanya andaki ya mtaro kule maji asisumbue shamba. Vua hata ikinyesha na ulishapiga ule fereji ule, unasema shamba langu liko sahihi, maana maji hayataingia katika shamba. Ukikosa kufanya hivyo, maji yatakuja yanaingia katika shamba la miwa inageuka yellow. Yote yanakuwa njano jone. Nafika kula kuna kuvuna tena. Sasa huyu mkulima nzuri mwenye akili akafanya kitu kingine. Hata kama nilitafuta eneo ambao ni udongo nzuri, ni lazima nichimbe nini? Nichimbe tena mfereji niweka andaki. Mfereji unaweza ukawa andaki ulizi juu ya maji, hata ulizi juu ya wanyama wa mituni wasije wakaingia katika shamba. Akafanya hivyo. Baada ya kufanya andaki ya inalozunguka shamba lote, akatoa mawe yake, yani mawe yakaondolewa. Katika lugha ya kibiblia, mawe yanaweza kirepresent, yakaonyesha, yakisimamia mahali pa watu wenye kwa mioyo migumu. Mawe yanaweza kaonyesha tabia ngumu. Mawe yanaweza kaonyesha mawazo mabaya, kutuliamini neno. Yote yanafananishwa na mawe, vitu visivyo sawa. Lakini mpenzi akasema, lazima nitoe na mawe ndani ya shamba. Baada ya kutoa mawe ndani ya shamba, nani mkulima huyo akafanya nini? Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akaweka mzabibu. Baada ya kumaliza kuweka mzabibu, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Mkulima akaanza kusema, kazi zangu zote nimemaliza. Nimepanda mzabibu uliokuwa mzuri. Na kwa sababu ni mzabibu uliokuwa mzuri, sina hofu nitavuna. Kwa sababu nimeweka shinikizo, sina hofu nitavuna. Nimeweka mtaro, nimezungusha andaki, sina hofu nitavuna vizuri. Nimeondoa vigumu vyote, mawe na vitu visivyofaa, nitavuna mambo mazuri. Akawa na imani, akawa na furaha, akawa anasema kuzaa mzabibu wangu nitavuna mwaka huu. Unaona, mkulima, mpenzi, wimbo wa mpenzi unaohusu shamba la mzabibu. Akataka sasa, siku moja anaenda sasa kuangalia, nione lile nililolipanda linini limeota. Akashuka kwa chini, akasema, kumbe nao ukazaa zabibu mwitu. Uli zabibu nzuri, ukazaa zabibu mwitu. Hata unaweza ukashangaa, unapanda mahindi, kwenda kuangalia hivi ni miogo ama ni nini ya mwituni ambao uwezo ukala, ama ni kitu chochote ambazo uwezo ukakitumia. Na hata kama ni kitu kingine ambacho unaweza ukatumia, lakini sio kila ambacho ulikipanda. Ulipanda miogo, unatarajia kuvuna miogo.
Unapanda maparachichi, unatarajia kuvuna maparachichi. Unapanda maragi, unapanda kalanga, unatarajia kuvuna maragi ama kalanga. Sasa umepanda kalanga, unaenda kule unakuta ni mwitu wa embe ndio umeota pale. Utashangaa. Mkulima ataanza kujiuliza, hii ni kazi gani ambayo iko hapa jamani? Nilifanya shinikizo, akaanza kuangalia the way alivyofanya kazi yake katika shamba. Akasema, si nilifanya shinikizo. Ndio nilifanya shinikizo. Si niliweka nara. Ndio niliweka nara. Si nilitafuta eneo ya kilimani penye kuzaa sana. Ndio. Si nilichimba mtaro nikaweka mfereji vitu vya nje visiingie ndani ya shamba. Ndio. Lakini mbona nashangaa hapa? Nilipanda zabibu iliyokuwa nzuri, navuna zabibu mwitu. Mwituni umetoka wapi? Mkulima akashangaa. Acha mimi nisome. Ukifika hapa chini akasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi. Mwenye shamba anaanza kusema sasa, kwa matendo haya niliyoyaona, ninyi watu wa Yerusalemu na ninyi wa Yuda, muamue kuanzia leo na wasihi. Unaona? Kati ya mimi na shamba langu la mizabibu, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, na sasa nitawaambieni nitakalo litenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Sita, nami nitaliharibu, wala alitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Saba, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni nchi wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kuumbe aliona dhuluma. Akatumaini kuona haki, na kumbe aliona alisikia kilio. Mungu akasema, sasa ni kama vile umenunua uwanja wote huu ukalima, ukatoa $100,000 kulima hapa. Baada ya kulima unapanda mimea, ghafla mvua inakuja. Inanyesha, unaona watu wanaenda kuchukua mitumbwi kwenda kuanza kuendesha mitumbwi ndani ya shamba lako. Wengine wanaanza kuogelea ndani ya shamba lako. Hakuna mimea yote imebebwa na maji. Utarudia tena kupanda hapa? Sio, utasema hapa ni pabaya hapa. Acha nitafute na niangalie kitu gani ambacho mimi nitakifanya. Unatafuta eneo lingine mpya. Unasema acha niingie kwanza hii eneo. Labda hapa naweza nikapata. Lakini ukisema nitafanya hapa tena utaweka $2,000,000 inaenda. Milioni kwa maana ni eneo mbaya. Mungu ambaye ni Mungu anayesema kuhusu wimbo wake, ni unabii wa Mungu katika kinywa cha Isaya. Akasema, enyi wa Yuda, enyi wa Yerusalemu, muamue kuanzia sasa na wasi. Mungu anasi. Kuanzia sasa nawaambia muamue. Kwa maana ninashangaa ni kitu gani kimetendeka katika shamba langu? Nilipanda zabibu tena nzuri, nimezaa zabibu mwitu. Kitu cha kushangaza jamani. Nimepanda zabibu tena zabibu nzuri, nikaja nikavuna zabibu mwitu, na sasa nashangaa ni matendo gani yaliyotendeka ndani ya shamba. Muniambie ni kitu gani kinaendelea. Maana mimi nilitumaini kabisa kwa kazi niliyoifanya. Niliona shamba langu la mizabibu, kwa gisi nililolipanda lingezaa mzabibu uliokuwa nzuri. Mungu akaendelea akasema, kwa sababu hiyo najua nitakalo lifanya. Akasema nitalibomoa shamba. Hakuna kuendelea kuvuna, hakuna kuendelea kulima, hakuna kuendelea nitalibomoa shamba, ukuta wake nalo litakanyagwa. Nitabomoa shamba. Mungu akasema naye kwa hasira. Kama vile unachukua milioni yako unawekeza katika shamba, baadaye uvuni chochote utasema kwa hasira. Utasema hapa silimi. Unatoka unaenda kulima mali pengine. Hata ukikosa huko unasema mimi na kulima imeisha. Hata nitafute biashara ya kununua samaki ama kuuzisha samaki.
Mungu akasema shamba langu ni Israeli. Kumbe shamba la zabibu ni mtu. Ni mwanadamu kama wewe ni mimi ni yule. Shamba langu ni wakongomani. Shamba langu ni Warundi. Shamba langu ni watu waliokuwa katika dunia. Mungu alituweka katika dunia hii kutarajia labda matendo yetu tutakao yatenda katika dunia yatakuwa matendo ya haki, yatakuwa matendo ya kumsifu, yatakuwa matendo ya kweli, yatakuwa matendo ya kumuinua jina lake na kuishi kama vile alivyotupanda katika dunia. Mungu akasema nilitarajia kuona haki kitendeka katika nchi. Nilitarajia kuona matendo mema yakitendeka, lakini kila kona ninapoangalia naona dhuluma, naona vilio, watu wanalia, watu wanahangaika huko na kule. Kongo vilio, huyu anaua yule. Afrika vilio, huyu anaua yule. Australia vilio, huyu ameua yule, amefungisha yule, amebaka yule. Mambo haya ambayo Mungu anashangaa, haya matendo yametoka wapi? Sikuweka mtu wangu katika dunia kwenye matendo hiyo. Mungu anakutuma nenda duniani mwanangu. Ndio mama anaenda. Nenda ukawe mama. Uende huku olewe uzae watoto. Kupitia watoto wako utakuwa tajiri. Wewe unakuja hapa unasema ah, mimi sitaki kuwa mwanamke. Nataka kuwa mwanaume. Hii Mungu anasema mzabibu mwitu. Unatoka wapi? Sijafanya lolote katika wewe. Hilo lingine limetoka wapi? Nilikuumba wende ukaolewe. Nilikuumba wende ukaoe. Ukaja duniani. Kufika miaka 20 unasema mimi ni mwanamume, nataka kuolewa na mwanamume. Mungu anashangaa, anasema, "Ji, ni nini hii jamani nimefika? Ni matendo gani yametendeka katika wanadamu ambayo mimi Bwana wa majeshi sijayatenda? Na najua nitakalofanya sasa kwa sababu hamsikii. Nitalibomoa shamba. Nitaua mwanadamu. Maana shamba ni mtu sivyo? Na anasema nitabomoa shamba. Ama tuseme nitabomoa mwanadamu asiyesikia ambaye amezaa matendo ambayo Mungu hajayapanda." Mungu akasema nenda ukasome duniani ukawe doctor. Kufika hapa anakuwa levi tu. Na kujoa mbele ya mtoto wako. Wewe toka hapo mbele ya mtoto, lakini bado unahitaji heshima. Ni heshima. Mimi ni baba yako. Mungu anasema hii mzabibu mwitu. Huu ambao nauona sasa ni mzabibu, sijamuimba. Huyu alitumwa aende akasome, akawe doctor akatibu wengine. Lakini nakufuga hapo na pombe. Huyu alienda akasome, huyu aliitwa akahubiri. Huyu aliita akawa mwombaji. Kufika hapa unaua mwanaume mwenzako. Kufika hapa mnaua mwanamke mwenzako. Kufika hapa umekuwa mlevi. Kufika hapa unasema tu mambo ya dunia, nataka nyumba. Bwana njoo, Mungu anakuhitaji katika kanisa. Nahitaji nyumba Bwana. Hii ni siku za maendeleo hizi. Mungu anasema matendo yote tunayoyatenda na kujiona kama ni matendo mazuri, tujue ni umbwa mwitu ama zabibu mwitu ambayo Mungu hajayaweka ndani yetu. Kuna original, kuna uhalisi wetu ambao Mungu anatamani kuona kutoka kwetu. Kuna maisha ambayo Mungu anatamani kuona kutoka kwetu. Lakini tukianza kuishi yale ambayo Mungu hajatupatia, tunaishi kama zabibu mwitu ambayo matendo sio yale ambayo Bwana ametupatia. Akasema, najua nitakalo litenda. Kama haya ndio maisha niliyochagua, najua nitakalo litenda. Shamba langu nitalibomoa. Mwanadamu nitakubomoa. Akasema nilitumaini kuona haki. Na kumbe aliona dhuluma. Dhuluma. Mtoto anadhulumu mama, mama anadhulumu mtoto, baba anadhulumu kaka. Dhuluma imejaa katika mafamilia. Dhuluma imejaa katika maserikali, rushwa imejaa. Mtu anasimama au mimi nimesoma bwana ndio. Na nina $200,000 za dola, anaenda kule kama ni Afrika, anaunda kundi, anapatia mabunduki, naye amekuwa na mimi ni minisa. Ili awa naibi hela. Dhuluma. Anachukua mabunduki, anachukua vijana wengine wana akili. Njoni bwana, tunakataa serikali. Sio kwamba anakataa serikali, ile eneo ambayo anakaa au ana control na kuiba zile hela. Mungu anaangalia katika dunia akaona dhuluma. Mungu akaangalia katika dunia akaona kilio kuliko haki na kuliko hukumu iliyokuwa sahihi. Wengine kwa kukosa haki, wengine wanafungwa kwa makesi ya kubaka ambayo hawajawahi kubaka wala wakubaka. Ni kitu cha kupangiliwa tu na mwanadamu. Mungu anasema haya matendo sijayaumba. No, sio ya kwangu. Ninajua nilitumaini haki itendeke kwa wanadamu. Nilijua nilitumaini kweli ionekane kwa wanadamu. Lakini yayo naniambia, sielewi. Tasoma tena.
ini tushuke vizuri. Isaya sasa hapa tena tungali Isaya si tano yake. Tano yake mstari wa 12, 11 samani hadi 12 akasema. Ole wao wankao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo wakishinda sana hata usiku wa manane mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Mungu anasema ole kwa watu wao. Ole kwa yoyote anayeamka mapema na kuamkia kileo na kuamkia chakula cha pombe bangi. Kuamkia wanawake vyote ni vileo. Unaweza ukawa mlevi kwa sababu ya pesa kuwa nyingi. Ukalewa tu kwa sababu ya pesa kuwa nyingi. Unaweza ukawa mlevi kwa sababu ya chakula kuwa nyingi ukalewa. Haujitambui. Unaweza ukawa mlevi kwa sababu ya bangi, unaweza ukawa mlevi kwa sababu ya pombe, unaweza ukawa mlevi kwa sababu ya wanawake. Sasa pole kwa wale wanaoamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kutafuta ama kufuata kileo, wakikesha huko hadi kurudi usiku wa manane. Pole kama hao, watu kwa watu kama hao. Kama anayeamka mapema kwenda kufuatia kileo anapewa pole, ujue na anayeuzisha kileo naye anapewa pole. Anayotengeneza kileo naye amepewa pole. Kwa hiyo kuanzia kiwanda cha pombe, kiwanda cha bangi, kwa wanda cha madawa ya kulevya kimepewa pole. Anayekwenda kule kununua kwa watu wanaouzisha bangi, wanaouzisha madawa ya kulevya, anakuja kusambaza mitaani, naye amepewa pole. Anayekwenda kununua ili yeye atumie sasa akunywe, avute, anywe, naye anapewa pole kwa watu kama. Mungu akasema kuna hukumu inakuja sasa. Kuna hukumu, kama kuna pole ama kuna ole, kuna hukumu ambayo inakuja. Ole kwa watu wanaofanya nini? Ole kwa watu wanaoamka mapema asubuhi na mapema kutafuta bangi. Ole kwa watu wanaoamka asubuhi na mapema kutafuta pombe. Umekuwa miaka miwili mitano unafuta. Unakunywa pombe, umekuwa levi, miaka 40 huna chochote. Mungu anasema nakupa pole kwa sababu unaangukia mapabaya, unaenda kuzimu. Mungu akasema nakupa pole. Mstari wa 12 ndo tunashuka ukasema hivi akasema na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini awaiangalie matendo ya mikono yake. Awaangalie kazi ya Bwana. Labda nimesoma vibaya, acha niangalie nianzilie tena. 12 na kinubi na zenze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini awaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiria matendo ya mikono yake. Tuangalie jinsi ndoa zinazoanza hapa Australia. Hapa Australia, Amerika na popote pale ambako tunaona katika mitandaoni, tunaona katika watu wanapokwenda katika masherehe, tunaona vipindi hivyo tulienda katika masherehe ya ndoa hizi. Ndoa inaanza katika asubuhi, yani Sunday ya Jumapili asubuhi, ndoa inaanza takatifu. Mchungaji anakuja, anakaa pale na kakoti kake na kabiblia, anaweka kitu cha mbele, anasimama. Usaya ya kuunganisha naitwa, anawapatanisha kwa jina la Yesu Kristo. Anawapatia kuvaa pete, anavaa pete, kisi, wana kisi. Bwana wabariki, fungeni ndoa. Lakini mchungaji tuwai sasa ni sware. Watu katika kufungisha ndoa hii baada ya saa moja na nusu katika kanisa, utakuta watu wanasema oh yo, kanisa oh ili ni kupe nzuri. Oh no, I like this. Oh wako vizuri, Mungu awabariki, ndoa nzuri. Maneno wakati wako ndani ya kanisa, maneno wanaoyatoa, utasema kweli kanisa lote limejaa wa Kristo. Oh akika. Oh Mungu ni mwema. Baada ya kufungisha ndoa katika kanisani, wote wanaenda mitaani. Wanaenda manyumbani, wanakuwa wanasema tumeachana na Mungu sasa. Wanavua makoti, wanavua makanzu, wanakaa uchi. Twende sasa, ni wakati wa sware. Wanawake wale waliokuwa ndani ya kanisa wanaenda kanisani wakiwa maziwa wazi, vifua wazi, migongo wazi.
Kali wale walio kufungisha ndoa mchungaji anakasema Mungu awabariki na yeye akaenda kaikaa mbele ya wale waliokuwa vifua wazi, mikono migongo wazi, tumbo wazi, mapaja wazi, nguo za ndani zinaonekana, wengine wanakata viuno ndani ya kanisa. Kwenye ndoa iliyoanza ndani ya kanisa ikamalizia kwa pati za kijinga, za kishetani. Kwa hiyo ndoa inaanza kuwa takatifu, inamalizika kuwa na ushetani ndani yake. Biblia ikasema matari yamo katika sherehe zao, watu wao. Matari, mafirimbi, miziki himo katika masherehe yao, watu wao. Makibodi, madrums, vyako vipo katika ndani ya sherehe yao, watu wao. Pombe, mvinyo, vimo katika sherehe zao, watu wao. Lakini hawaiangalii kazi ya Mungu wala kuitafakari matendo ya kazi ya mikono yake, watu hawaangalii. Wako kucheza muziki, tumbo wazi, lakini kesho anasema, "Oh, Bwana Yesu asifiwe." Yesu Kristo akasema, "Haya matendo mbona mimi sijayaweka? Hayo unayafanya haya, siyajui jamani. Najua sasa nitakalo litenda kwa sababu mzabibu niliyoupanda katika nchi umeleta zabibu mwitu. Na kinachofanya na mwisho wa mwituni ni kuwakisha moto. Mwitu kiwa ukikauka lazima tuwakishe moto, tuondoe vichafu, majani mengine mapya yaanze." Kwa hiyo ndoa inaanza, unaona mtu ngaja anakuja kabisa, nataka kuvungulisha ndoa, anataka kuona viuno. Waliokuwa ndani ya kanisa wanaweka wimbo wa Warason, waliokuwa ndani ya wanafungisha ndoa wanaweka wimbo wa Diamond, waliokuwa ndani ya kanisa wanaweka ndoa wimbo wa Maua Sama, wa Nandi, wanakata viuno pale, wanakamitana pale. Wa mama kundi wa mama linakuja nao wanakuja na makanga. Wanaangalia, Mungu anasema, "Mbona hutaki kusoma neno?" Anasema, "Achana na neno Bwana sasa, ni wakati wa kuenjoy." Mungu anasema, "Pole." Katika sherehe zao kuna mafilimbi. Katika sherehe zao kuna manyimbo. Katika sherehe zao kuna vitu vingi. Lakini hauiangalii kazi ya Bwana. Kuna mtu anaweza kalipia tiketi kutoka pesa ya dola 800, ya dola 1000 ili kuja kukaa uchi kwenye sherehe ya wedding ama yoyote ile. Lakini mwaliki bwana njoo kaingie katika kanisa letu, kwa hiyo Sunday nasema, "Oh, ni mbali sana." Hawaangalii matendo ya Mungu. Lakini vikito vya patipati vya vyovyo, unaona mwanamke anaamka asiwezi kachelewa kwa hiyo party, siwezi kachelewa kwa hiyo wedding, mwanamume naye yuko shamba, siwezi. Lakini mwaliki kanisani anasema, no, siwezi, ni mbali. Drive 30 minutes, dakika 30, endesha dakika 30, anasema, siwezi, ni mbali sana. Mimi waga napenda kusafiri, nitaka kwenda kanisani. Nisafiri tu dakika 2-5, nikafika kanisani na natulia hapo. Lakini yakija mambo kama ya sikukuu, iko radi kusafiri kwa mpaka Afrika. Dola 3,000 anazitoa kwenda kukaa uchi ndani ya Afrika. Kwaona wanaokata viuno ndani ya party. Mungu akasema, "Hole kwa watu kama hao ambao wanaamka mapema kwa kufanya nini? Kuamka mapema kwa kutafuta kileo. Ambao ndani ya kileo chao katika masiku kuu yao tena karamu zao muna vitu vyote. Wanagaramia pombe, wananunua miziki, wananunua wakuimba tu, wanaliko, wanapewa hela. Wengine wa mama wanachangia mavazi, wanachangia vitu vyote wako navyo. Lakini katika kichwa chao, katika maisha yao, hawaiangalii kazi ya mikono ya Bwana. Sasa akasema hivi, "Ole kwa mtu kama huyu. Ole kwa mwanadamu kama huyu ambaye anakaa kila siku, anakaa uchi, akaona uchi wake kuweka tumbo wazi, makalio wazi. Maziwa wanaacha kitu kidogo hapa hivi. Hapa kidogo tu wanafunika kambele kidogo. Hapa kidogo wanafunika kidogo. Kifua chote kiko wazi, hizo nyama zoko kifuani zinaonekana. Kulikuwa hapa liko wazi, tumbo liko wazi, na mchungaji na yuko pale tu. Anasema, "Umependeza mama. Oh, unatokea vizuri mama." Baadaye vile viuno vinaanza kukata ndani ya kanisa, ndani ya party. Mchungaji anaitwa mbele, anaanza kushukuru pale, anaanza kuringa na yeye. Mungu anasema, "Hole." Mapati yote yani ya kijinga.
Kama ndoa imefungwa katika kanisa la Bwana na imalizike katika kanisa la Bwana. That's it. Na kama utaweka part iwe ya inaonyesha utakatifu wa Yesu Kristo. Maisha na sherehe zote ambazo tunazozitenda kama tunajiita sisi ni wa Kristo na tunakuja kanisani. Zeto sherehe ziwe zinaambatana na mkondo wa Biblia. Acha tuangalie 14 hapa. Mstari wa 13 hadi 14 anasema hivi. 13 hadi 14 anasema hivi. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa sababu ya maisha tunayoyaishi. Kukaa uchi ndani ya mapati. Kupenda pesa, kupenda pombe, kutokujali neno la Mungu na kutofikiria matendo ya Mungu. Mungu anasema watu wangu wamekamatika mateka. Sasa tukiwa sasa tuangalie kama umekamatika mateka, tukiwa sasa tuangalie vizuri sasa. Unasimama na vazi linalonukia perfume. Unasimama na maneno yanayoonekana ya hekima. Lakini kichwani mwako hamna akili ya kuwaza makuu ya Mungu. Unawaza party, unawaza maisha ya kidunia, umalaje wanawake na wengine wako na wanawake wawili. Na baba anajiita mimi nasafiri kuimba, mimi nasafiri kuhubiri na wanawake wawili na makanisa nawaacha hivi, makanisa ya mashetani. Yanawaacha hubiri, fanya kazi, ongoza Bwana. Uimba nyimbo, umeenda tofauti na neno. Mungu anasema kwa sababu ya kupenda maisha yetu ya kidunia bila kufikiria kazi za mikono yake, bila kujua matendo ya Bwana, tumekuwa watu ambao ni mateka kwa kukosa akili. Tunaweza tukawa tukapiga pati, tukakata viuno, katika macho ya wanadamu tunasema hii ndio hekima jamani, hekima ya maendeleo haya yameonekana. Lakini baadaye kwa macho Mungu anasema, kwa nini unakosa kufikiria? Mbona huna maarifa? Mbona huna akili ya kuishi? Kwa sababu hiyo watu ambao wanaishi katika migongo wazi, wanaotembea uchi kanisani, wanaotembea uchi mitaani, wanaooa wake wawili, wanaofanya mapenzi mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, wengine wanachangia wapenzi wanawake, baba na mama na mtoto wanachangia mwanamke, baba na mtoto wanachangia mwanamke, mama na binti yake wanachangia mwanamume, viko na wanasema ndio maendeleo, tuko ndio tunaishi katika maisha ambayo ni haki sawa. Hamu wanavyotaka bado ngali na uhai bwana. Ukifa hakuna tena kuenjoy, hakuna tena kufurahia, yote hayo utayaacha. Kwa hiyo kama ngali unapumua fanya unavyotaka. Watu wanaishi hivyo. Mungu anasema pole kwa wanaofanya matendo hayo. Hao tena wanaofanya matendo na kuishi kwa matendo hayo wamekuwa mateka kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Maarifa yako yanakosekana si kwa sababu hujaenda shule. Uko na diploma ndio. Huko na PhD ndio, bachelor ndio, lakini kwa sababu katika kufikiria kwako ufikirii neno la Mungu, uwaza kama Mungu yupo, unaishi kama nyuti, unaishi kama nyama. Mungu anasema umekuwa ni mateka. Shetani amakufinga, anakufunga funga hivi. Unatembea hata kama ukitupwa huko unaenda, hakuna tena kukimkulia, hakuna chochote. Ni sawa, tuangalie mfano kati ya unachukua nchi na mtu, wote unawatupa baharini, ni nani atakaye jitetea kutamani kujiokoa? Si ni mtu? Mtu atasema mimi nimekufa pata ni wai. Kwa sababu una akili. Mti kitaenda tu. Kama upepo utakuja utampeleka huko na kule, mti ajali, ajua anatoka wapi, ajua anaenda wapi, kwa sababu ni kitu. Sasa katika maisha ya kutokuwa na maarifa kwa kumtumikia Mungu, tunaonekana kwa macho ya Mungu kama vitu ambavyo havina akili. Tuko tunaishi tukifurahia kufa kwetu, tunafurahia kuangamia kwa roho zetu sisi wenyewe kwa maisha ya dunia. Ni kama vile unaona Osaya Pasifiki. Sina Osaya Pasifiki. Unaona ni kubwa. Lakini upepo ukipita katika Osaya Pasifiki na ukubwa wake,
Unaona maji yote yanaanza kuvimba. Upepo ukienda nor, upepo maji naye yanavimba, yanaanza mawimbi yanaenda nor. Upepo ukienda sidi, mawimbi yanaenda sidi. Upepo ukienda kaskazini, kusini, mashariki, vile ambavyo upepo atakavyoamua ndivyo maji ya Osea Pasifike atakavyokwenda na ukubwa wake uwe, kwa sababu hana akili kwa upepo. Ndivyo wanadamu walivyo. Zoni ikisema tufanye hivi, wote wanaenda kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, tena wameshategwa na shetani, hawajui tena na hawajiwezi kutambua tena. Hata uambie nini? Upepo kenda hivi, kumetokea upate kupate eneo fulani, wote uchi. Wanaenda sokoni na mwanamme. Mme wako anakununulia kaskapitula kakufikia hapa kwenye makalio. Alafu anakuambia tembea hivyo mwanangu, mke wangu, napenda unavyopendeza ukivaa, ukitembea uchi. Huyu ni mwanamme, huyu ni mtu, ni nyama fulani. Na wewe mwanamke unakubali tu, ndio anapendea kutembea nikitembea uchi hivi, ndio vizuri sana. Mme wangu ananipenda sana, ananiheshimu, nikitembea uchi anafurahia sana. Mungu anasema kumbe umekuwa matega muda mrefu wewe na mme wako, kwa kukosa kuwa na maarifa ya kulifuata na kufahamu neno la Yesu Kristo. Mke wangu ndio nataka sasa uwe unatembea na kile kifunga maziwa. Wengine wanatembea na kifunga maziwa, anaingia sokoni, wanaona ni mwanamke anajivumbisha na kifunga maziwa na kaptura kadogo kako hapa, kanaonyesha Yesu alivyoumbwa. Guu ya ndani inaonekana, anatembea hivi. How much here? Mungu anasema kwa sababu ya matendo hayo ya kutonitii mimi, watu wangu wamekuwa mateka, wana maarifa tena. Anaweza akawa rais, lakini akawa mateka katika ulimwengu wa roho, akafungwa na shetani, na siku ya mwisho akamezwa na kuzimu. Anaweza akawa baba yako wa kiroho, anaweza akawa baba yako mzazi, anaweza akawa wewe mwenyewe, anaweza akawa mke, anaweza akawa mme. Okoka, achana na huyu, afuatana na neno la Yesu Kristo. Achana na malaya, achana na uongo, achana na mambo ya dunia, achana na zambi. Bwana Yesu yu karibu na kuja. Haleluya. Anaweza akawa yoyote, lakini ameshafungwa na shetani na ukaanza kufuata tu. Ametembea uchi na mimi nitembee uchi. Mzungu ametembea uchi, mimi Mwafrika na mimi nitembee uchi. Hii mbwa mwitu, mzabibu mwitu, umetoka wapi? Mungu anajiuliza, ni kazi gani inatendeka katika shamba langu? Muamue leo na wasi. Akama mtaamua, shamba langu nitalibomoa, shamba langu nitalichoma moto, shamba langu nitaliua. Mungu ana hasira. Tunaweza tukatembea katika dunia hii tukizani tumefika, tukizani ndio tumefika katika sele, tuna hela, tuna chakula, tuna magari, lakini Mungu anasema yote ni vanity, mavumbi tupu, utakufa kama ulivyo, natenda kuzimu, pumbavu wewe kama ulivyo. Hakutakuwa Mungu mimi nataka niende na kale kagari kangu. Gari naye nasema nitabaki. Nasema mwili mavumbi na mavumbi, na mavumbi uliotoka mavumbini na mavumbini utarudi. Gari anakataa kwenda, naweka burini. Tumpetie pombe ashuke na pombe, ukushika pale machupa ya pombe yanabaki, we mwili wako unaoza, roho yako inahukumiwa, pombe anabaki pale. Watakao chimba nakuta hapa kulikuwa kachupa kichupa kikubwa, kilitoka wapi? Wanakipima miaka 500 iliyopita, wanasema tumevumbua chupa la 500 iliyopita. Wa scientist na watu wa research ba archaeologist ndio kazi yao, ndio wataishia hapa. Lakini roho yako iko hatarini, kwa sababu umekuwa mateka kwa shetani, umekuwa mateka kwa shetani, umefungwa macho akili, unafikiria tu mambo ya dunia, unashindwa kuelewa roho yako iko wapi. Ukifa leo utaenda wapi? Amka mwanadamu. Ndio siku yote ya leo. 14 tuko 14. 13 samani. Tunashuka 13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Watu hawana maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Mama kilo kuwapi? Sisi ni wa mama wa wakongomani, muko wapi? Mnavaa mawigi na kugeuza marangi, muko wapi? Sisi ni kundi la wamamaki, ndio tutaunda kundi ambalo litateka over Brisbane. Lakini hawana maarifa ya kulifikiria neno la Bwana. Wahubiri wanakutusi, wahubiri wanakimbia kanisa, wahubiri ili wamamaki, ndio wako wapi sasa waseme? Mungu anasema waliokuwa wakuu wenu wana njaa. Mahali pekee ambako utasikia njaa zozote ni kuzimu.
Hakutakuwa mimi nilikuwa mama kiroho nilikuwa navaa vizuri. Ya. Mama kiroho anachukua mavazi ya dola 1000, dola 600, wananunua na rent na gari, limuzini, wanakwenda. Hakuna chochote wanachokifanya. Twende wapi sasa? Twende airport, wanaenda hii. Mungu anashangaa, hii ni nini hivi? Hii ni nini jamani? Twende wapi sasa? Twende guna na hii gari tu wanaonekana. Tunakisha ni wa mama kiroho tuna hela, tuna hii. Wengine wanajikaza, wanakopa huko, wanakwenda kununua hiyo vazi. Ili waonekane ni wa mama kilo. Mungu anasema, mmekuwa mateka. Sherehe na masiku ya kuharibu wengine. Kama mama yako anakata viuno ndani ya mbele ya watu, mbele ya mume wako, mbele ya wazazi watoto wako, unataka mtoto wako sasa aseme nini kwa baba kama sikusema baba ana enjoy kabisa. Aliyofanya hivi hata kama hajasema kwa kinywa, hata kisema kwa akili yake. Mama mzazi anakata viuno. Eti mimi ni mama kilo. Mama mzazi anakunywa pombe hadharani. Eti mimi ni mama kilo. Sisi ni wamama wa Kongomani. Hatutakutana leo. Tutakuwa na mmoja wa mama kilo. Hatutakutana kwenye sherehe ya fulani. Tutakuwa na mmoja wa wamama wa Kongomani. Hii, Mungu anashangaa. Haya yote yametoka. Munaweza mkaunda vikundi kama ninavyotaka. Lakini vikundi hivyo viangalie kuleta kujenga taifa, kujenga community, si kuweka wengine ambao bado kuolewa kwenye hamu ya kutamani kuolewa kizani, na mimi nikiolewa nitaenda kuishi yale maisha. Baadaye anafika anaona mimi haana hivyo vitu. Ndoa inaharibika. Sikuwa natarajia hivyo. Ona wamama kilo wanavyoishi. Wanaharibu watu wao. Usiwazani eti ni watu wanatumiwa na Mungu. Wamekuwa mateka. Wengine mashetani wanatumikishwa na mashetani bila wao kujua. Maana wamekuwa mateka. Mchao anaona hivyo anasema, "Ah, huyu ameshakuwa mateka, muache. Nenda kwa Joela na uhubiri. Tumpige huyo." Wengine watakasirika. Akasema, wengi wao wamekuwa na kiu sana na njaa sana. Kuzimu ndio mahali pekee utakapofanya nini? Utakaposikia njaa. Mwanadamu, rais atasikia njaa. Njaa yako inaweza ikawa kwa aina mbili. Aina ya kwanza utakuwa na njaa ya kusikiliza injili. Kuzimu. Ukifika kuzimu huko, utatamani kuokoka. Mungu njoni, moto huu ndio. Siwezi jamani, mimi siwezi kukaa katika moto huu. Mapepo anakuambia kula raha uliikula duniani. Ndio raha na jibu na maso, na resulta ya raha yako ya duniani. Unitembea Gold Coast uchi. Unikwenda kukaa uchi kwenye bichi. Kaa uchi hapa tukuone. Wanakuweka katika moto. Siku hii utakuwa na njaa ya kuokoka. Natamani nipate injili. Ni nani? Joeli uko wapi jamani? Njoo nihubiri sasa. Leo nitakubali injili lako. Mungu naye anasema too late. Hautapata mwingine. Si ilionekana kwa yule tajiri aliyokufa. Si alishuka kuzimu akaangalia juu hivi kuona, Lazaro yuko kule tami. Nisaidie, ndo Lazaro . Nisaidie baba Ibrahimu, nisaidie maji. Ibrahimu akasema haiwezekani. Hakatamani injili litoke kuzimu linje sasa kuhubiri duniani ili watu waokoke. Haya yote hayawezekani. Akatamani Ibrahimu atoke basi mbinguni ashike kuambia haya yote hayawezekani. Umeshahukumiwa basi. Hao wengine ambao wamebaki wasipo change maisha yao, wasipobadilika watakufuata huko huko. Usipobadilika na kuachana na kukaa uchi na kutembea migongo wazi na kuweka mazua wazi na kuoa mke wa pili na kuolewa na mwanamume mwenzako na kuolewa na mwanamke mwenzako na kutrust gender yako, unataka kuwa mwanamke na wewe ni mwanaume, ukifa bila kugeuka, kuzimu na kusubiri, zote ni dhambi na Bwana anayachukia. Akasema, sasa hivi nina hela, ndio nataka sasa nioe wanawake wanne. Dini yetu Bwana, dini yetu inaturuhusu unaweza kuoa up to 4 wives. Unaoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukiwa na hela nyingi una hata watano unaongeza. Kuzimu watakuambia, watakusomea hili neno la Mungu. Yaani wewe popote utakutana na mashetani na Biblia, na wana kwa msomee eneo fulani. Biblia yao inasema nini? Ya Mungu wao. Maana si Mungu wao, mashetani. Mungu ni Mungu wa wanadamu. Na mashetani wanajua hivyo, anasema Mungu wao anasema nini? Uwe na mke mmoja, that's it. Sasa wewe ulikufa na wake watatu. Wewe ulikufa na wake wawili. Wewe ulikufa na wake watano. Kwa nini? Mtupe katika gereza la wazinzi. Unatupwa katika gereza la wazinzi. Unakutana na mke wako aliyokufa, nakutana na jirani yako aliyokufa, nakutana na babu yako aliyokufa miaka 20 iliyopita, analia. Anakuona unaingia na wewe katika lile moto, anashangaa, anasema, "Mwanangu, babu, na wewe unaingia, nimeingia. Kwa nini nimekuwa na wake 20?"
Matendo tunayoyatenda ndio yanayotuonekana sisi ni vitu ambao vya mwituni. Unaitwa zabibu mwitu, maana ni kitu cha mwituni kimeota tu. Hatujui kimetoka wapi na hatujui kinaenda wapi. Mungu anashangaa haya matendo tunayoyatenda yameanzia wapi, sijayaweka kwa wanadamu haya matendo. Haya matendo ya kuingiza mirubi, kukata viuno katika kanisa, sijayaweka hivyo katika kanisa langu. Hawa wachungaji wametoka wapi na wamefundishwa na nani? Najua nitakalo litenda. Kwa shamba langu nitalibomoa. Hapo kamati hapo ndugu yangu. Shamba langu kubomoa. Yaani anasema nitakubomoa wewe usiyosikia sauti yake, usiyofikiria matendo yake, unaoishi kama unavyotaka. Kumi na nne, sikiliza kumi na nne. Tushuke kumi na nne. Kwa wingi samani. Kwa hiyo, kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kumi na nne. Kumi na nne, ni tuko katika sura tano, mstari wa kumi na nne. Tayari? Kwa hiyo, kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kumefunua kinywa chake bila kiasi. Tushia. Matendo tunayafanya, ndio anafanya kuzimu ifanye nini? Ifungue kinywa katika kutembea uchi katika makaramu zenu, katika kuamkia mapema kwenda kuchukua kileo, katika kuoa wanawake wawili, watano, wa sita, katika kutusi neno la Mungu na kudharau watumishi wake, katika kuwa na uchawi, katika kuloga na kufunga wengine wasifanikiwe wasizae. Biblia inasema kwa matendo yote unayoyatenda, mchawi, jambazi, lokole asiyokuwa lokole, wote wakanao tena mazambi, imefanya kuzimu ipanue kinywa. Kuzimu anakuangalia, moto wa kuzimu unasema, akiona unazini tena anasema, Mungu huyo aje sasa. Nasikia hamu ya huyo, mimi ni mle huyo, ni mnywe ule. Kuzimu inapanua kinywa bila kushiba. Yani ana kiasi, aweza kashiba kuzimu. Moto wa kuzimu. Kwa sababu tu ya matendo haya tunayoyatenda, kuzimu anafurahi. Mbingu inalia. Ni nini kinachotokea? Mungu anajiuliza, sivyo? Kuzimu anafunua kinywa, anafurahi. Nimewanasa sasa wanadamu. Nimewapiga wanadamu. Nimewakamata wanadamu. Nimewapata wanadamu. Nimewashika wanadamu. Sikiliza, kuzimu ni nini? Kuzimu ni mahali ambako Bwana wa majeshi alijionyesha kwa hasira yake. Kuzimu iliumbwa kwa matokeo ya uasi wa shetani, ama jehanamu iliumbwa kwa matokeo ya uasi wa shetani mbinguni. Mungu akasema kama ni hivyo ndivyo, lazima utakufa shetani katika moto. Shetani anajua njia za Mungu, anasema Mungu atakaye kwenda mbinguni au mtakatifu ambaye anafuata njia zake. Shetani akasema nitawaondoa na hao watatu watoto unaoita ni watoto wako, na wao tutakufa nao. Akakuletea makeup, akasema maendeleo jamani, hakuna tena kukoma, yani kuchanua nywele ni kuweka kiwigi tu, naondoka mama, umeonekana umenawa. Ndio walivyokuwa, waliovaa mawigi ni wachafu, sione kiwigi kinanyoleshwa, futa toa kichwa sasa uone nywele zilivyochafuka. Na anasema nimependeza, natembea na kakio, anaangalia kinywele cha fake lakini zake za kawaida nashindwa kuzitengeneza, ni wachafu, uwezo kaaminia. Anasema mpatie huyu, mpatie hiki kiwigi kinisumbue. Ni sawa sawa na vile wa Afrika. Wazungu wanawachia kidineti, kinichi kinakuona hiki. Kiki hiyo kinakuona na kwenda kujiangalia, mabilioni ya madola, ya mahoro, ya makiru ya horo yanaondoka kwenda Ulaya, wanajenga manyumba. Mwa Afrika anabaki na kiyo. Kiyo inajiona jamani, anaita babu yake, anaita mama yake, njoo tujione kwenye kiyo. Horo zote zinaenda Ulaya. Ndivyo tulivyopita, tunavyoendeshwa na mashetani tu. Anatuletea kitu cha ajabu, kiwigi. Anakiweka kichwani, anamwachia huyu, huyu ataenda kwa hicho. Tunajua watu. Mwingine anamgeuza rangi huyu, anapewa pepo kugeuza rangi. Mwingine anaambiwa huyu, mwambie awe mwanamume mwenzake huyu. Hivyo na hivyo, kila mtu anapewa kulingana na pepo anavyotaka. Sasa Mungu anasema kuzimu kwa sababu tumepata matendo ya shetani na tumekuwa waasi mbele za Mungu, kuzimu kumepanua. Mama kilo anatafuta na mezwa. Anasema ulikuwa unadanganya watu ovyo. Mama fulani wa mama wa bondo wa wengine, wa mama kongomani, wa mama fuleru, wa mama rundi, wa mama zungu, wa mama wa China wanakamatwa na wachungaji wa uongo wanakamatwa, wanamezwa kuzimu. Mahali pekee ambako utajuta kuzaliwa ni kuzimu. Mashetani watakutesa kuzimu. Mapepo watakuchoma moto kuzimu. Unateswa kwanza na moto wa kuzimu,
unateswa na vidudu vya kuzimu, maana kuna sema funza za huko, sivyo eh? Azifi, hata kuna moto unaingia, yeye anaingia katika moto, funza wa kuzimu. Anaingia katika moto, anakumeza, anakukula, anakutoboma, anakukula, anakuuma, anakuuma. Unasema wewe funza toka, ukitoa 20 wanakuja 300. Ukitoa 300 wanakuja 1000. Eh? Waka sawa, nili walio vidudu ya kuzimu, azifi na moto vinakutesa. Mateso mingine unayapata kwa mashetani. Hawa wanakuambia ni akisawa bwana kuwa mwanamume mwenzako. Ni akisawa bwana kuwa mwanamke mwenzako. Ni akisawa bwana kuwa mchawi. Kuwa mchawi tutakupatia nyumba. Ukifa wanakukana, hatukujui, uliasi Mungu wako. Amjui imeandikwa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wanakusomea Biblia ama pepo. Ili sasa uokoke katika kuzimu ni kuachana na dhambi kama ilivyo. Kama vile Mungu alivyochukia dhambi. Na yule anayetaka kwenda mbinguni achukie dhambi 100% 100%. Sivyo eh? Sio unataka kuja kanisani lakini unataka kuoa mke wa pili. Unataka kwenda mbinguni lakini hutaki kuacha mke wa pili. Mungu anasema no. Hatujapatana vizuri. Hatujapatana. Unataka kwenda mbinguni lakini hutaki kuacha makeup. Unataka kwenda mbinguni lakini hutaki kuacha kuabudu sanamu, malikia bimbikira miria, mbolange, mwamadi, hutaki kuacha kumwabudu. Mungu naye anasema wewe bado geuka. Nataka nikwambie njia pekee ya kuokoka na kuachana na kuzimu. Kuamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na kuachana na dhambi ili uishi maisha matakatifu. Kuzimu kumepanua kinywa chake bila nini? Bila kiasi. Ndivyo kwa sababu hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefungua kinywa chake bila kiasi na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, ushuka na kuingia umo. Bwana Yesu asifiwe sasa. Anaturumia hapo, sio asifiwe hapo. Anasema sasa wale waliokuwa na maarifa, waliokuwa na utukufu katika dunia, na wengi wao na ghasia zao, vyote vinaangukia huko. Lakini kuna kingine ambacho Biblia inasema, na hata na wale waliokuwa wanafurahia matendo yao, hawa hawakuyatenda yale matendo. Lakini wakati wako kwenye harusi wanaangalia wanavyokata viuno. Wakasema kasa mimi ni Mkristo, nitaenda tu, sitaenda uchi katika sherehe ya kipagani, sitaenda uchi, nitaenda kukaa kule nyuma. Lakini wakaangalia anavyokata kiuno, ukaangalia anavyotembea uchi. Biblia inasema na wale wanaoshirikiana na hao kwa kufurahia matendo yao, kwa kucomment yake ni sawa kwa ndoa ya jinsia moja. Hata kama wewe umeolewa na mwanamume mwenzako, na mwanamume mwingine, na mwanamume, wewe ni mwanamke umeolewa na mwanamume, utakwenda kuzimu kwa hali ya kushabikia tu kitu kibaya. Maana kusema amen ni hali ya kukubali. Kama tunasema Bwana Yesu asifiwe, amen, tunakubaliana na kile kinachosema. Kama mtu wa gay, mtu anioa mwanamke, mwanamume mwenzake, mwanamke mwenzake akisema neno na wewe unasema amen, unakubaliana eti hili ni kweli kabisa, Mungu analikubali. Kwa uongo huu unaambatana nao, kwa ushabiki unaoshabikia dhambi, utaambatana na watenda dhambi wenzako, na wewe kama mshabiki, kama vile timu inavyopigwa, wanaolia na washabiki ni wao wanalia. Wanacheza wajueri wakipigwa wanalia. Kwa nini tumepigwa? Tumekosa finali. Mashabiki kule nje na wao wanalia. Ndivyo utakavyokuwa. Mungu atakuambatanisha. Nenda na rafiki zako, nenda na ndugu zako. Mkristo hawezi akashabikia tendo, neno lolote litwalo la dhambi. Ikiwa ni sherehe umealikwa kwenye harusi, chunguza hiyo harusi iko na conduct gani. Nitakuja, nitaishia kanisani, sitakuja kukaa uchi na kuangalia uchi katika maswale. Unaachana na sherehe, unaachana na sherehe zao, unaachana na mambo ya jioni ya kuenda kuonaona uchi na watu wanaojiita wa Kristo, kumbe wa shetani wakubwa, wa malaya wakubwa. Naona mtu ameolewa kumbe ni malaya, anatembea uchi matako wazi, malaya. Unaona mtu ameoa kumbe ni malaya, mvuta bangi, na kumbe yuko ndani ya kanisa anasoma Biblia, anini neno, unakuta anafundisha neno na anatembea Biblia katika sakoshi, na anafungisha ndoa ya jinsia moja, na anafundisha ndoa ya wake wawili. Huyo ni malaya, pepo mkubwa, ajenti wa kuzimu. Mungu anasema utaenda kuzimu na utaumia sawasawa na matendo yako, utaingia katika moto wa jehanamu ambako funza wa huko waishi.
ambako kilio huko akiishi, watu wa kuzimu hadi sasa waliokufa wakati wa Nuhu, hadi sasa wako na wanaishi na wanaumia na wanalia na wanaomba Mungu, nataka nitoke katika eneo hili, nasikia njaa, nasikia kiu, naona nataka kufa, nasikia njaa, nasikia kiu, naona nataka kufa. Kwa ajili ya nini? Ya ujinga kutosikia neno la Bwana. Kuzimu inatuisha tunda la wokovu. Acheni dhambi katika kanisa. Kuzimu inatisha na hukumu ya Bwana ni ghasia ambayo mwanadamu hawezi kuvumilia. Sema mimi nitavumilia kuzimu, mimi ndio wa kwanza kwenda kuzimu, ujue unachokiongea. Wanadhani kuzimu ni ugali wa mama yako, nadhani kuzimu ni pesa za Centerlink ambako utaenda kuclaim baadaye. Kuzimu kiingia utoki, hata siku ya mwisho utakufa huko na utakaribishwa na mashetani huko. Siku shetani akihukumiwa na wewe unakutana naye huko, kwa sababu Biblia inasema atakayeanza nabii wa uongo na yule joka, nabii wa uongo mpinga Kristo, yule joka na shetani mwenyewe anawakuta humo. Ikimaanisha kama nabii wa uongo ni mwanadamu kama wewe, shetani atakukuta ndani ya kanisa, ndani ya kuzimu, usipoliamini neno leo hata kukuta hivi angana na kucheka na kuchekelea na kukutesa kuzimu, kwa maana siku ya hukumu yao ya kuwekwa katika moto bado haijatimia. Lakini wewe roho yako imeingia kule, kwa sababu tayari siku zako zimetimia. Ukifa utakutana mapepo, baadaye unakutana shetani mwenyewe, unalia katika kuzimu, wewe shetani, kwa nini ulinipiga, ulinifanya hivi, na kwa nini na wewe ulinisikia, ulikuwa ndani ya kanisa kusema sema shetani koma, lakini kwa matendo yangu unanipenda mwanangu, ulinipenda tufe wote. Kilio cha watu wengi akienda kilio Bwana, nani atatoa machozi kijiji kizima kikifa? Ndio style ya shetani, tufe we. Tukifa wengi bilioni, na kama wa malaika wako bilioni 20 na kutoka dunia hadi leo wameshakufa bilioni 20, bilioni 10 ya watu, anasema tutakufa nao. Ndio maana nakuletea uoe mwanamume mwenzako. Ndio maana nakwambia uoe mwanamke mwenzako. Ndio maana nakwambia upige mme, upige mke, udharau mme, udharau mke. Utoke nje ya ndoa. Tufe wengi Bwana, tufe wengi. Tukifa wengi hatutalia, tutakaa hata kama tukilia tutasema tumekomesha na sisi. Lengo la shetani ni kuleta aibu kwenye ufalme wa Mungu, ya kwamba Mungu ameshindwa kutekea watoto wake. Kumbe watoto wake ndo wameingiza vingine ambavyo Mungu anashangaa vimetoka wapi. Zabibu mwitu, huu umetoka wapi? Sijauweka huu. Tumekubalia, tumekaribisha matendo ya kigeni, matendo ya kimapepo, mashetani kuabudu katika madhabahu ya Bwana. Ukifa mchungaji utaenda kuzimu. Mashetani kuabudu na kuimba nyimbo zao katika kanisa la Bwana. Ukifa nabii wa uongo utaenda kuzimu. Bwana anakasirika kwa sababu matendo. Kuzimu inalia, inatosha, inatisha. Ni nani atastahimili moto wa kuzimu? Ni nani atastahimili vidudu ya kuzimu? Ni nani atastahimili mateso ya kuzimu? Ni nani atastahimili mateso ya kuzimu? Ni nani atastahimili kiu cha kuzimu? Joto la kuzimu, mapepo wanavyokata watu migongo na katika mgongo na ungali unapumua, wanakupasua kichwa hicho, mkono wa kulia unaenda mkono wa kushoto na hiki cha kulia kinaenda huko, bado kile kinasema nafikia maumivu, hakuna kuuza kule. Mwiki upande wa kulia wa kushoto kitupo kule. Na kule na inalia, nasikia maumivu. Mtoe kichwa, anakata kichwa. Kimulimuli hapo bado kinalalamika, naumia, naumia. Kichwa kule, kinasema naumia. Hakuna kufa, kuzimu. Mateso ni kulala ndani ya mateso, kuamkia ndani ya mateso. Kila siku, afadhali ya jana, ndiyo kuzimu. Yani, afadhali yale ya jana. Yani, kukicha kesho, ikimande siku ya kwanza. Ikifika tu, yanaongezeka. Kila siku, afadhali ya jana, kuliko ya leo. Kuzimu, wanakupasua tumbo mapepo, wanakupasua tumbo, wanakuchoma, wanakukata na misumeno ya moto, uliozoea kufanya tiri lange kwa uke kwa umi wa mke wa mume wako, anakupatia pepo moto unao kichuma la moto lamba hapo, ndio kazi uliyokuwa unazoea kuifanya. Wanandoa, unaweza kaenda katika ndoa, katika kunaenda, unaweza kaenda kuzimu kwa ajili ya kutuweza kutumia kitanda chako vizuri. Unakitumia kitanda chako sawa sawa na malaya anajiuza katika hoteli. Wewe ni mpumbavu, siku kifa kuzimu na kusubiri. Mapepo yanakusubiri. Geuka. Hakuna haja ya kulamba ume wa mume ama uke wa mke. Yote ni machukizo. Yote ni machukizo. Akasema kuzimu imepanua kinywa chake jamani. Ana meza huyo kuzimu, ana hasira. Walionekana wao ni wenye vyeo, sisi ni wamama fulani, sisi ni wa fulani fulani, tuunde hiki. Mungu anashangaa. Ona mambo yanayotendeka katika wanadamu. Siku hizo naona watu wanasema tumeunda kikundi cha wamama fulani, wanaenda wamama 20, wamama 10, tumeunda hiki, wanaunda huko wamama wa Shimwena. Wanaunda kikundi huko, wanakiunda. Baada ya miezi mitatu minne, bomu inapasuka kule, buu! Wanasambaratika, kila mtu aongee na mwenzake.
Sasa tuunde kingine, sasa kingine kikundi cha wamama wa ship minji, wamama wa shirota, wanaenda huko na wao kitu kingine kila sabaratia kule kila sabaratia, buu, kila mtu aongei na mwenzake. Tena baada ya mwaka anasema, sasa this time, wakati huo sasa, tutafanya vitu vizuri jamani. Tutafanya, njoni tena tujiunge, wanakuja tena, wanakuja kujiunga wa shimwe ndo wa mama wa shimwe. Wanakuja kujiunga wa mama wa shimwe, minji, wanakuja kujiunga wa mama wa shilote. Baada ya miezi mitano tena, buu, wanasabaratika tena, Mungu anaangalia. Kuna nini kuko chini, wanasema wale watu wako wa bembe, wamesha kuwa mateka. Yani wale aweleweki. Yani kila saa wao ni bomu kiki. Shetana na watumia kama vile, niseme nini, kama vile unavyotumia gari lako, anawendesha. Ukitaka kwenda kazini unageuza gari. Kurudi nyumbani unageuza gari. Tena sokoni gari apingi anafuata dereva. Ndivyo shetani anavyotumikisha wamama wa wabembe. Tuunde kitu fulani jamani. Sasa hivi tumeunda hii WhatsApp group. Sasa hii ndio nzuri. Baada ya miaka miwili mitano tunaachana na hii. Tutaunda nyingine. Sasa hii itakuwa special na sheria zingine. Lakini wakienda huku wengine, miaka miwili tu watapigana tena. Buu! Akili, maarifa, hawana uwezo kawa na akili. Unaweza ukasema maneno ambayo yanafanana kuwa na hekima ya wanadamu. Lakini Mungu anakuangalia wewe ni mateka. Wengi wao waliokuwa na cheo wameangukia kuzimu. Geuke zao, geuka achana na dhambi. Waliokuwa maarufu kukushinda, waliosimamia kundi cha vikundi vya wamama, vikundi vya nchi, vya wamama ndani ya kanisa, walianguka wakaenda kuzimu. Bado unapewa kana nafasi yako kwa sababu ufanye nini? Hutubu dhambi. Angalia kwanza Mathayo, Acts. Matendo ya Mitume 17. Anasema nini? Matendo ya Mitume 17, mstari wa 30 anasema hivi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 20 anasema hivi. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Yani wachane na dhambi. That's it. Kama unaenda kwenye party na kurudi ungali mzima, Mungu anakuacha anasema nakuachia hayo kwa sababu utubu tu mwanangu. Usizani wewe ni mjanja sana kuliko aliyokufa jana. Usizani wewe ni mjanja sana kuliko rais mwenzako aliyokufa kuzimu hivi analia. Wewe Mungu anakupatia kamda hata kwa miaka 20, miaka miwili inayokuja ili upate kurudilia toba. Hapa anasema kila mahali, Kongo utubu dhambi zako. Australia achana na dhambi zako. Amerika achana na dhambi zako. Australia, Holandi, China achana na miungu. China inaabudu miungu. Waindi wanaabudu miungu sana. Karibia milioni mitatu ya miungu. India. Mungu anasema ni zamani za ujinga, naona kama si na ninavyoona naona kama sioni, lakini yote nakupatia ili utubu dhambi zako. Kwa maana kuzimu, posipo tubu kuzimu itakupiga. Kwa hiyo tunapewa wakati wa kusimama katika kanisa hivi na kusikia haya ambayo yanaonekana kama ni matusi kwa sababu tupate kutubu. Lakini Mungu anasema tukiyakubali na kugeuka mtaishi. Lakini msipo yakubali na kuishi ninavyotaka, atendaye dhambi ndiye atakaye. Biblia inasema roho itendaye dhambi ndiyo itakayokufa. Lakini mwenye haki ataenda zake mbinguni. Sasa Isaya 3. Mstari wa 16 hadi 23. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini. Na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao. Na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azamu na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri
na vilemba na utachi. Bwana ayo yote anasema sasa. Kwa sababu amewaambia mambo mengi binti sasa hiyo namtaki kusikiliza. Kile wendako ni kiburi tu. Bwana Yesu anasema hivi, ah, achana na Yesu Kristo. Tutafute hela. Bwana Yesu anasema, ah, acha mke wa pili. Bwana Yesu Mungu anasema Yesu Kristo ndiye anasema. Kwa sababu ninyi wanadamu mmejawa kiburi kwa vitu hivi vya dunia. Kio inakuweka kiburi. Wigi nywele zilizosukwa vizuri zinakuweka kiburi. Vikuku wanafunga wanawake na wanaume wengine wasiojitambua na vifunga katika miguu yao. Mimi namweka mtu kiburi. Wanaenda kishigo kwa Mungu atakinena neno wanalikataa. Mtumishi wa Mungu atakalihubiri hawalipendi. Wakihubiriwa iki amka twende kanisani unasema ah kanisa tena vya zamani. Acha tutafute pesa, mwanadamu ni pesa. Mwanadamu ni kuwa maarufu. Wengine wanabaki kuwa maarufu kukaa uchi na kukata viuno kwenye mitandaoni ili wawe maarufu. Wakati mmoja niliingia kwenye TikTok. Mara nyingi mimi siingie kwenye TikTok kwenye akaunti za watu. Naingia kwenye TikTok kuupload, yani kuweka video yangu ya mahubiri, nikijiangalia mimi mwenyewe tena natoka. Ah, nikitaka kuangalia najua kuna evangelist mmoja anaitwa Feza Joseph Feza ambaye yuko Canada, anaigiza mambo mazuri pale, ni mwinjilisti. Naingia kwenye akaunti yake nasikiliza mahubiri pale. Sasa huyu kama sijui shetani alitoka wapi. Huyu niliona anataka kuwa maarufu sijui. Anafundisha jinsi ya kufanya mapenzi. Staili zote za mapenzi, mwanamke mrembo ambaye anaweza kaolewa. Nikamwangalika sema huyu ni pepo. Anakaa uchi na anaonyesha vitu vyote, utafanya hiki, utafanya hivyo. Wanavyokuwa wanadamu. Wanakuwa kiburi na madai yao inakuwa hivyo, shingo upanda hivyo. Tuko na wengine Adelaide kusema uongo, kusema utupu. Kutusi watu katika mitandaoni. Na watu wanawashukuru na kuambia umetuokoa baba. Unaona? Watu wanasema umetuokoa kwa kutuambia jinsi ya kulala na waume zetu. Umetuokoa kwa kutuambia jinsi ya kulala na kulala na wake zetu. Lakini wanashindwa kuelewa kumbe wanapotea. Lakini wanafurahi umetuokoa kwa ushauri wako. Wanashare huko, wanashare huko. Siku moja Adelaide ananiambia, "Share video hiyo," nikasema pumbavu. Mimi ni share hii video. No. Umetuokoa baba kwa kutufundisha mafundisho ya matusi. Watu wanashukuru, watu wanaviangalia sana, watu wanavipenda, watu wanavijali, watu wanavihitaji. Watu wanasema ndo sawa ukitaka kuwa maarufu na watu kukuangalia, unafanya hivi vinasaidia jamii sana hivi. Vitu vya ngono eti vinasaidia jamii sana. Lakini ukiweka neno wanalifuta. Ukiweka neno katika ka grupe fulani wanaliongelea, tutaki watu kushare mambo ya Mungu humu. Ukipeleka mtu aliyekuwa uchi anasema huyu mwanamke anajua kushare mambo. Ndio alivyo wanadamu. Kwa sababu binti za Sayuni wanajawa na kupenda mambo ya dunia, kufadhili na kuthamini mambo ya kidunia, kupenda ngono, kupenda umalaya, kupenda kuona vya ngono kwenye mitandaoni. Hey, mahubiri magumu haya. Mungu anasema sawa, ishie ni muishi hivyo ninavyotaka. Wanataka kuweka vinywele feki na kusukwa na kuliza njuga njuga, ni high heels. Kwacha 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 kwacha. Unaenda wapi? Naenda surf bank mama. Hataki tena kuongea na mtu kwa sababu kiatu kina kini, kiatu ki high heels. Mungu anasema kinatoka wapi hiki? Anasema kwa sababu ya binti za Sayuni, akili zao azinifikirie, maisha yao ayaniangalie. Sasa najua nitakalo lifanya. Kwenye shamba alisema najua nitakalo lifanya. Kwanza bibi hapa, binti za Sayuni, yule mtu mmoja mwanadamu na yule mtu mmoja Mungu, anasema na mwanadamu mwenzake, anasema na mwanadamu mtoto wake, najua sasa nitakalo lifanya kwa binti za Sayuni ili niondoe kiburi yao. Sasa nitaanza kufanya hivi kwa kiburi. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, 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 haleluya Bwana Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya. Mungu akasema, najua nitakalolitenda kwa binti za Sayuni wanaopenda ngono. Mtu anakuwa anazaliwa na sura nzuri. Sura nzuri namweka kiburi, anasema sitaolewa. Nitakaa kwenye baa kujiuzauza, mimi ni mrembo. Mungu anashangaa, najua nitakalolitenda kwako. Akasema nitawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini. Itakuwa siku nitaifunua aibu yao. Ipo siku utafunuliwa aibu na Mungu. Ipo siku utajiona yote unayotenda duniani ni bure. Utasimama mbele ya screen, mbele ya TV, unaona jinsi ulivyofanya mapenzi na mume wako kinyume na maumbile. Unaona jinsi ulivyohoa mke wako, ulivyohoa mwanaume mwenzako, ukafanya naye mapenzi. Hiyo siku Mungu anaanza kufunua aibu.
Ipo siku Mungu anasema nitawapiga hawa wanadamu. Nitawachapa, nitawatesa. Mungu anaongea kwa hasira. Mungu anakasirika. Tunasema Mungu Yesu wetu ni wa neema. Bwana wetu ni wa neema. Tumenuwe Mungu wa neema. Kweli kweli ni wa neema. Mwimbieni Baba wa neema. Yesu Kristo wa neema. Mwimbieni Bwana wa neema. Yesu Kristo wa neema. Na yeye anawaangalia, mimi ni wa neema. Kwa malaya, kwa mchawi, kwa mbea, kwa mwongo. Kufa uone. Kufa na dhambi zako. Hapo ndipo Mungu anasema ipo siku. Siku hiyo nitaifunua aibu ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu, haleluya. Ndio makali sana baba. Wewe kali bali kali kali. Hadi kabushi. Hadi kabushi. Haleluya. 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 Siku hiyo Bwana ataondoa uzuri wa binti za Sayuni. Nani atasimama kwenye hasira za Yesu Kristo? Haleluya! Nani atasimama? Mwanadamu, nani atasimama? Yesu Kristo neema, kwa sababu jafa. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Kwa sababu jafa. Unaona mambo yako sawa sawa kwa sababu jafa. Siku hiyo naanza kuwapiga binti za Sayuni. Naanza kuondoa kaya za miguu zao. Anaanza kuondoa. Hatoa. Nywele zilizosukwa, zilizosukwa vizuri. Ondoa. Nywele vitambi. Viondoe. Mejaza vitambi na pombe. Mwanamume amekuwa kama na taa zake. Tambi kumbi kukata hivi tu. Bia. Zinatoka. Wengine kitambi ukikata hivi ni mbegu za mwanamume mwenzake. Zinatoka maana ameolewa na mwanamume mwenzake. Hacha zambi. Bwana anachukia zambi. Bwana apendi matendo haya, hata kama ni serikali ya Australia ndio inakuruhusu kutenda matendo haya. Rais wa Australia Albanese ataenda kuzimu. Simuogopi. Na wala siwezi kuogopa yoyote mimi. Nasema ataenda kuzimu asipotubu dhambi zake kwa kuunganisha ndoa ya jinsia moja. Hilo ni kosa pape. Eti yeye ni mtakatifu, anayodanganya watu, asipotubu dhambi ataenda kuzimu. Bwana Yesu aturumie. Huruma. Mungu akasema ninajua la kuwafanya hawa, hata wawe na kiburi tu. Nitawaonyesha mimi. Anaanza kuondoa kimoja. Kimbweta samarasi anakiondoa. Kitambi anakiondoa. Mke wa pili anakiondoa. Mwisho wa siku anaondoa vyote vilivyokuwa vinakuweka kiburi, unabaki vivyo ulivyo. Saa ya hukumu utahukumiwa vivyo ulivyo. Saa unasimama mbele ya hukumu utasimama hivyo ulivyo. Hakutakuwa gari, hakutakuwa nyumba, hakutakuwa wigi, hakutakuwa kucha feki, hakutakuwa mke. Utasimama ulivyo. Wakati wa kokoka ni huu, wakati wa kugeuka ni huu, wakati wa kuachana na dhambi ni huu mwanadamu. Achana na dhambi. Haleluya. Ishirini na nne hapa akamalizia ya kusema. Soma ishirini na nne, tusome sote. Fika 24 ukiwa hapo tunaanza. Uone Mungu ambaye tunamwabudu jinsi alivyokuwa na hasira. Sizoe Mungu kizani ni babu yako. Babu yako yuko kuzimu, alikufa akiwa mchawi. Lakini Mungu yu hai siku zote. Hageuki na wala badilisho la yote. Akisema anasema. Anasema hivi 24. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa mvundo, au unajivunia perfume. Mafuta kugeuza rangi. Ndio yanakuweka kiburi dunia nzima, utaki kusikiliza neno la Mungu. Siku hiyo Mungu anaanza kufunua aibu ya watu. Hata itakuwa wewe wakati huu unanuka hapa duniani huko sawa sawa kabisa unanuka. Siku hiyo nitafanya nini? Badala ya nini ya kunuka vizuri nitaweka uvundu, yani utanuka sawa sana mungu aliyekufa siku tano zilizopita. Unanuka harufu ambazo wanadamu wengine hawajawahi kukusikiliza kusikia ukinuka. Hata wewe mwenyewe unaona nimenuka, imekuwaje hii siku sasa? Mbona hii siku ni ajabu jamani? Mungu wa Israeli ndio zake hizi. Aliniumba ili ninuke. Mungu alikuumba ili utende matendo mazuri, ili uishi kulingana na neno lake. Usipoishi kulingana na neno lake, uzuri wako atauondoa, utabaki kitu cha aibu. Utanuka, utanuka. Watu watakutemea mate. Nyinyi zitatema juu ya mwili wako. Okoka usipate aibu siku ya mwisho. Kuzimu inatisha. Bwana anaandaa njia kwa wale wateule wanaokiuka na kumpenda neno lake. Geuka, achana na uongo, tunda la wokovu. Ni kanisa la Bwana. Ni kanisa la Bwana. Ni kanisa la Bwana. Haleluya. Dulesa. Dulesa. Haleluya. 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 Kanisa la Bwana lazima lifundishe kweli ya Bwana takatifu wa majeshi. Wewe ni nani?
kuokoka. Hokoka bado saa ipo. Umepewa wakati ulo tibu zambi. Sipo geuka, huta ona chatema kuru. Asira Bwana itawaka mbele zako. Bwana amesema na hata yatimiza matendo maandiko yake. Hacha zambi. Hallelujah. Hallelujah Bwana yumwema. Hallelujah Bwana yumwema. Hey, geukeni wanadamu. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Anasema ataanza sasa. Mimi nanukia vizuri. Mimi nanukia vizuri. Sitaki kusikiliza neno la Bwana. Mungu anasema badala ya harufu nzuri utanuka sawa sawa na mavi ya bibi yako. Unanuka sawa sawa na mavi ya mama yako. Sawa sawa na matendo yako ndivyo utakavyonuka pumbavu. Akasema hivi 24 ndio tunaenda huko. Akasema hivi. Sasa hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele nzuri kutakuwa na upaa. Kumbe yote ya dunia ni bure jameni. Sivyo? Sivyo jameni, tuangaliane jameni. Unajivunia ngwigi. Mungu anasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri unaenda huko unasuka nywele zako kwa 5 milioni. Eti ni nywele nzuri, huyu ndo anayosuka vizuri eh? Nalipa 5 milioni. Milioni 5. Nisuke mama. Akakusuka, akakusuka ukafa na nywele hizo. Mungu akasema zile zilizosuka vizuri ataziondoa, unabaki na upaa. Siku hiyo Mungu anafunua aibu ya mwanadamu. Mwanadamu ni bure asipokuwa na Mungu. Mwanadamu ni nyama sawa sawa na mbwa anapomwasi bwana wake. Haleluya. Kama shetani alivyogeuka kuwa mbwa mbele za Bwana alipoasi, ndivyo utakavyofananishwa siku ya mwisho. Usipogeuka na kuacha dhambi zako, utaonekana ni nyama. Mateso ya kuzimu yatakupata. Hukumu ya Bwana na hasira zake zitakuwa juu yako. Aibu itakufunika. Siku hiyo ni siku ya ajabu. Wewe ni nani usiopenda kugeuka? Ya dunia yanapita, yanaondolewa. Hata kifo na magari 5, Mungu anasema nitayaondoa. Hata kifo na magari 500, Mungu anasema nitayaondoa. Unasuka vizuri. Watu wote wanakusifu. Unasuka vizuri. Watu wote wanakutamani. Unatembea uchi mitaani. Watu wote wanakuona ni sexy. Watu wote wanasema wewe ni bala. Unasuka mwanamume mwanamke. Unageuza rangi, unataka kuoa na kuolewa mwanamume mwenzako na mwanamume mwenzako. Mungu anasema nitayaondoa. Unakufa na mwanamume ukiwa naolewa na mwanamume, anaondoa mwanamume aliyokuwa. Mwanamke aliyokuwa wewe mwanamke, Mungu anasema nitaondoa. Nywele anaziondoa. Harufu nzuri anaondoa. Anakupatia vile vichafu. Vichafu kuzimu hiyo. Tunaongelea habari za kuzimu. Kuzimu ni mbaya. Akasema na nywele zilizosukwa vizuri zitaondolewa. Mungu anasema kutakuwa upaa. Na badala ya kisibu mavazi ya kigunia, yani badala ya mavazi ya sikukuu, zile sikukuu, mavazi ya sikukuu na jivunia, utavaa gunia siku hii. Na kutiwa, mwanadamu huyo sasa sikiliza, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya nini? Badala, samani acha niangalie. Na kutiwa mwilini alama ya moto badala ya uzuri. Uzuri wa mwanadamu utakuwa wapi? Uzuri unakufanya uolewe na mwanamume mwenzako. Uzuri unakufanya uowe mwanamke mwenzako. Uzuri unakufanya unywe pombe. Uzuri unakufanya uowe mwanaume mwenzako. Uzuri unakufanya utembee na kuasi Bwana. Utakuwa wapi siku hiyo? Kwa dawa ya kuwa na uzuri huu wa mwanadamu, minofu yote itachomwa moto. Unabaki mifupa. Unakuwa kama kaa. Unaishi maisha ya kuteseka siku zote. Siku hiyo Bwana ndiyo atakavyohukumu. Wale wasiopenda kumwabudu, wale wasiopenda kumtumikia, wale wasiopenda kutembea katika njia zake, wale wanaopenda fujo, wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, siku hiyo watakuwa na moto, alama ya moto inauwaka. Unaona mtu, huyu ni kaka yangu, mbona hivyo? Alienda kwa waganga wa kienyeji, sasa amekuwa kaa, amewaka, umekuwa na rangi ya jaune. Mtu moto, ile rangi ya moto, so unajua kaa. Jinsi ulivyo, unakuwa ndio maisha yako. Kugeuka vile. Mateso ya kuzimu. Mahukumu ya Mungu. Bwana ndiye awezaye kuhukumu. Hapa duniani hakuna hukumu. Hapa tunaiga tu. Ni kama tunaiga. Tuna huruma labda niseme. Tunaiga. Lakini Bwana hasira yake ndio hii. Inawaka kwa wahasi wasiopenda kutubu dhambi zao. Inawaka kwa wahasi wanaoishi maisha ya upotofu. Unajiita unahubiri na huku unabaka wanawake ndani ya kanisa. Bwana anakutia alama ya moto siku ya kuwa mwisho. Sema amen. Hallelujah. Haleluya. Geuza hiyo kamera. Hiyo memory card, tumalizie somo letu. Hatutaomba bali somo la Bwana liishe. Hallelujah.
Hem record. Ai, tushiki tumalize, mbaka tumalize. Sasa atatia alama, sasa sikiliza hapa. Ufunuo, ili tumalizie. Ufunuo wa Yohana, sura ya 14, mstari wa 13, anasema hivi. Ufunuo wa Yohana, sura ya 15, ya 13, ya 14, mstari wa 13, anasema hivi. Tasoma kwa haraka ya beti. Anasema hivi. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ndugu, sikiliza maneno haya. Kuna mahali utakuwa, kuna mahali utaenda, kuna mahali katika ulimwengu unaokuja wa roho, ukisha kufa utasimama kama ulivyo. Unapofanya kosa hapa duniani, mama, baba, rafiki, jirani wanachanga changa, wanaenda kukutoa katika prison, unakuwa huru tena. Lakini hapa kuzimu ni mahali mbele za Bwana Yesu Kristo ambako utasimama peke yako. Hakutakuwa rafiki wa kukuokoa, hakutakuwa ndugu wa kukuokoa, hakutakuwa jirani wa kukuokoa. Utasimama vile ulivyoishi hapa duniani. Kama uliishi vizuri duniani, matendo yako yatafuatana nawe, na unapoingia mbinguni kwa ajili ya maisha uliyoishi matakatifu hapa duniani, wewe unaambiwa heri wafu wafao katika Bwana. Maana wanapumzika kwa baada ya taabu zao. Wamekufa baada ya taabu zao wapate kupumzika. Kuzimu, kila aliyekuwa kuzimu hapumziki. Kila aliyekuwa kuzimu anakimbia, anadhani nikienda pale sitapata maumivu, nikifanya kile sitapata maumivu. Wanachoka na kulia na kiu na kukandamizwa na mashetani. Lakini waliokufa katika Bwana, hao wanaambiwa heri yao, maana wanapumzika baada ya taabu zao. Unaweza ukacheka wakakutukana kwa jina la Yesu Kristo. Siku utakufa ukamwamini Yesu Kristo, Mungu anasema naenda kupumzika. Pumziko ya milele iko mbinguni kwa Yesu Kristo. Jina liwezalo kutokoa na kutupatia maisha mazuri ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi takatifu wa Israeli. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu ambalo litaweza kutupatia pumziko, ambalo litaweza kutupumzisha. Ni jina la Yesu Kristo ambalo litaweza kutuokoa. Ni jina la Baba wetu. Tunasema asante Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetuandalia mema na mazuri kwa somo ili uinuliwe, kwa somo ili utukuzwe. Nasema asante tena na libariki somo hili. Na yeyote analonisikiliza neno hili, na liwe na mweka mikononi mwako, mpatie moyo wa kugeuka, mpatie moyo wa kutubu, mpatie moyo wa kulikubali neno na kukutafuta wewe uishie mahali pa juu. Mtakatifu Mungu wa Israeli asiyeshindwa na lolote, damu yako nisamee wote waliokuwa hapa. Damu yako ioshe na kuwatakasa na kuwafungua katika kila kifungo. Wote wao watakatifu mbele zako Bwana. Kanisa ili litakaswe na damu yako. Wote wapate kuenenda sawa sawa na njia zako. Mipangilio ya shetani na mapepo na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Na bariki neno lipate kutenda kazi katika mitandaoni. Na bariki neno lipate kugeuza mioyo ya watu katika mitandaoni. Ili Bwana watu wapate kuja mbele zako. Na lisambaza neno ulimwenguni, na ondoa kila kikwazo cha shetani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuseme amena. Amen. Tumefika mwisho. Na somo letu limefika mwisho.